Jana kuna watu walitengeneza kikundi kidogo kidogo tu, wakitaka kuaibisha mkubwa yetu kule Udhaya. Tunataka kuwaambia, nataka tuwaambie watu wa Nyeri County wako pale Uhuru Kenyatta yuko. Kweli uongo? Watu wa Nyeri County wako pale Uhuru Kenyatta ako. Hizi madharau ndogo ndogo watu wanaleta Udhaya kujaribu kuonia kwa Mrutadho ni netuarega. Baba, sisi tuko nyuma yako, na tuko nyuma yako kwa sababu wewe na brother yako mumekubaliana kule serikali inaenda. Tuko mwemele na mudhuri yoyo nema talonia ina uoko. Talonia ina uoko. Natomo heo rugare. Natomo nyitelele woko. Na nyehe tayo ni tunasema ngumi ni ngapi? Ngumi ni ngapi? Asante sana. Asante, karibu sana Your Excellency, karibu sana.